Ah, hallelujah. Kuna jamaa wangu mmoja juzi nilimuombea habari za mgodi wake. Alisema yani hatupati. Unaona dalili zote kwa pale Singida. Hatupati. Unaona dalili zote. Lakini hupati. Wenzako wanaotoa makafara ndio unakuta ameibua kizabu. Nikamwambia ujinga zilipendwa. Leta mikono tukaomba. Jana amekuja anasema ninajiandaa safari kurudi. Wale wachimbaji wananiambia tumeona dalili tunaelekea. Tukachukua yale mawe tukayakamua tukatoa gramu kadhaa za dhahabu, kitu ambacho hakijawahi tokea. Hallelujah. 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 Sasa hizo hela zinaenda wapi? Sisi nakuja kanisani. Eh? Kwa nini tusishughulikie haya maeneo? Tumeteswa yatosha. Sasa tunataka turudi tukashughulikie maeneo yetu yaliyokamatwa. Lakini lazima tujue huwa wanakamataje.